So kuna hiki sanga imeendelea pale Makadara Law Court, kuna OCS ameshoot judge kwa thigh. Na immediately after huyo OCS ameshoot huyo judge kwa thigh, yeye ameshootiwa kwa head, amepigwa headshot na kadedi hapo. So hii kitu imekuwa hivi eh. The wife to the OCS Kipruto from Lundiani was charged with obtaining 1.9 million. She has cancer and has been in hospital, hence not appearing severally in court. She came today while still on oxygen, and the magistrate sent her to be detained until 27th and cancelled her bond. That's what angered the husband, who shot her and was equally shot dead. The body of the OCS is still in court and the wife as well. The magistrate has been taken to hospital. So ukiangalia huyu jamaa alikuwa angered sana because wife yake, imagine ako kwa oxygen na amekuja kwa koti. But the magistrate akamuonea huruma, aliendelea akamdetain na akamnyang'anya bond. So huyo OCS I think alikuwa na gun pale court. Sijui aliingiaje nayo, I don't know. But sasa alikuwa angered na akachukua hiyo gun akashoot huyo magistrate kwa thigh. Na yeye si unajua kuna kongana magard pale kwa courtroom. So pia yeye akakuwa shot dead. So what do you think guys? Do you think the OCS is justified for his actions, ama unaona ali overreact kwa kushoot huyo magistrate? And do you think magistrate alifanya poa kudetain mtu mwenye ako na cancer na ako on oxygen in the courtroom? Alikuwa humane kufanya hivyo?